Bariki sana nachukua nafasi hii kuungana pamoja na wale wote ambao wamehudumu mahali hapa nikiwakaribisha mahala popote mnapotusikiliza wale marafiki zetu ambao mnafatilia kupitia mitandao ya kijamii bwana wabariki sana endeleeni kufatana pamoja nasi na endeleni kualika marafiki ukisambaza ujumbe huu kwa kushea linki lakini pia uh, ukiwakaribisha wengine na ukiendelea kusubscribe katika chaneli hizi lakini usisahau kubofya kitufe cha kengele ambacho kitaendelea kukusaidia kukupatia taarifa kila mara tunaporusha vipindi hivi moja kwa moja niwakaribishe pia ambao muko katika viwanja hivi tukiendelea na masomo yetu tuombe mungu atusaidie kuelewana na ujumbe wa leo baba wa mbinguni neema yako tena iwe pamoja nasi nitumie tu kama spika yako ya kuzungumza na watu wako nena nasi bwana jione leo katika jina la yesu amina kama ambavyo tuliweka utangulizi siku ya jana tutakuwa tukiangalia matukio makubwa ya siku za mwisho kama ambavyo mungu alipenda kutusimulia kabla tukaona mungu ni mungu aliyejitangaza akisema kwamba yeye ni mungu hakuna aliye kama yeye atangazaye mwisho tokea mwanzo kaa kitabu cha isaya sura ya 46 aya ya tisa na ya kumi mungu anasema yeye huwa anaeleza habari za mambo ya siku za mwisho tokea mwanzo na jioni ya leo tunakwenda kuangalia somo lingine zuri ambalo litatuonyesha namna ambavyo mungu alipenda kuwafunulia wanadamu habari za historia na mambo ya ulimwengu huu yatakavyokwenda kabla ya matukio hayo kuwa yamefika somo letu la leo lina kichwa kinasema kusagwasagwa kwa tawala za dunia wewe utakuwa wapi dunia hii itakaposagwasagwa tawala zitakapopondwapondwa pondwa. na kusagwa na kusaria kama makapi wewe utakuwa wapi katika kitabu cha petro wa pili sura ya tatu aya ya kumi mbili neno la mungu linasema mkitazamia hata ije siku ile ya mungu na kuihimiza ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa na viumbe vya asiri vitateketea. vitateketea upo wakati wa kufumuliwa kwa mambo yote upo wakati wa kuvunjwavunjwa na kuharibiwa kwa kila kitu katika uso wa dunia hii je utakuwa wapi je umejiandaa kwa tukio hilo Jana leo ni haraka haraka katika ndoto ya mfarume wa kale iliyonenwa katika kitabu cha danieli sura ya pili kabla hatujaingia ndani ni kupe simulizi fupi tu a kitabu cha danieli sura ya pili inaelezwa habari ya mfarume nebukadnezar ambaye alitawala dunia katika mwaka wa 605 kuanzia mwaka mia sita na tano kabla yesu hajazaliwa yaani miaka mia sita huko nyuma kabla ya kuja yesu kuzaliwa hapa duniani mfarume huyu alitawala na dola yake ya babeli ilikuwa dola iliyoshamiri katika ulimwengu wa wakati huo na ndio ilitawala dunia ya wakati huo yani ndio lilikuwa taifa superpower kama leo labda tungeweza kusema nchi kama marekani urusi ama taifa ambalo unaweza kudhani kwamba katika wakati huu likikohoa dunia yote ina nyamaza ndivyo ilivyokuwa kwa mfalme huyu na utawala wake wa baberi baberi ilikuwa imefika katika enzi za utukufu mkubwa ikiwa imejengwa majengo ya kupendeza na kwa kweli majenzi ya mji wa baberi yalikuwa ya namna ya pekee sana baberi ndiyo Ah, mahala ambapo palijengwa bustani za kuning'inia moja ya maajabu saba katika dunia ah, yanayotangazwa kwamba kama, kama kuna majenzi ama maajabu ya kushangaza katika dunia hii ni pamoja na hizo bustani za kuning'inia za mji wa babeli siku moja mfalme Nebukadnezar wa baberi akiwa anafikiria habara ya mambo ya utawala wake Aa, na namna mambo yatakavyokuwa katika siku za usoni alikwenda kulala aa, katika kitanda chake na alipokuwa amelala mungu akamletea ndoto ya ajabu ndoto ya kushangaza ndoto ilikuwa na mambo muhimu ambayo alihitaji mfalme kuyafahamu lakini bahati mbaya ni kwamba mfalme alipoamka asubuhi na na uso wake ukiwa na huzuni akitaka kuelewa nini maana ya ndoto hiyo bahati mbaya sana akawa amesahau ndoto anakumbuka tu kwamba aliota ndoto nzuri ya kupendeza anahitaji kufahamu maana yake lakini akawa amesahau na ndipo mfalme nebukadnezar katika uh, himaya yake alikuwa ameajiri waganga wachawi wasihiri watu wa unajimu na wasomanyota wale ambao tu ukitega kiganja chako hiki anakuambia kutabiria mambo yajayo wale ambao tu ukimwambia maneno mawili matatu anakuambia ukurasa mzima wa mambo yatakayokupata mambo ya ubashiri mambo ya usihiri hawa waliajiriwa na mfalme na walikuwa wanalipwa mshahara mnono kwa yale mambo waliokuwa wakimfunulia mfalme na kueleza mustakabari wa utawala wa mfalume nebukadnezar na alipowaita waweze kufasiri ndoto hii bahati mbaya waganga wachawi wasihiri wanaajibu wa, uh, wa, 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 wa babeli walishindwa kutafasiri ndoto hiyo wanamwambia mfalume inawezekanaje mfalume wewe wote huko wote zako usingizini huko halafu tuambie sisi tutafasiri hatujui umeota nini labda kama ungetufahamisha tu kidogo tudokezee kidogo nini ulichoota na sisi tutakwambia ndoto hiyo ndipo waganga hawa na wachawi hawa waka sema kwamba neno alilotaka mfalme hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kulitafasiri jambo hili isipokuwa miungu wasiokuwa na kikao na binadamu hao waweza kutafsiri labda ndipo mfalme naweza akagadhabika akaamuru watu hao wauawe wachinjwe hadharani wamekuwa wakimdanganya kumbe ni matapeli farume akaagiza wenye hekima wote wa babeli waganga wachawi wasihiri na wanajimu wote wa uwawe na ndipo miongoni mwa hao wenye hekima walikuwemo vijana wanne wa ibrania waliokuwa wamechukuliwa mateka kutoka yuda na walikuwa miongoni mwa wenye hekima lakini katika tukio hili la kufasiri kufasirioto kwa sababu mfalme alitaka kuwazawadia vitu vingi vizuri ndipo ambapo wakaamua ya kwamba wawafiche wa, wa wasiwaambie tukio hili wao tu wapewe zawadi hilo bila kina hawa vijana wa kiibrania kuwa wamefahamu na ndipo uh, wakapata tu habari bwana mmesikia mfalume ameagiza wenye hekima wote wa babeli wauwawe na nyie ni miongoni mwao wakaanza kushangaa wanasema inawezekanaje inawezekanaje sisi mbona hatufahamu mambo haya vijana hawa waliitwa danieli meshaka uh, abednego wakawa wanashangaa danieli akasema hapana haiwezekani ngoja nikimbie nende kwa mfalume nimwambie atupatie nafasi ili sisi tuweze kutafasiri ndoto hiyo na baadaye uh, danieli na wenzake wakaitana kwa ajili ya kumwomba mungu mambo ambayo kwa haraka haraka nataka tuyapitie jambo la kwanza kwa nini mungu alimpatia mfalume wa babeli ndoto hiyo je kulikuwa na umuhimu gani mfalume wa kipagani kwa nini mungu ahangaike kumpa ndoto jambo la kwanza ni kwamba lazima tufahamu na kukumbuka ya kwamba utawa, katika utawala wa babeli walikuwa ni waabudu myungu ya kipagani na mmoja wa mungu aliyekuwa akiabudiwa katika utawala wa babeli alikuwa ni mungu merodaki huyu mungu merodaki alikuwa, ndio mungu, alikuwa ni mungu jua ni mungu wa miungu alikuwa bwana wa wafalme na alikuwa mhifadhi wa mbao za hatima yani tablets of hii imenukuliwa katika kitabu kimoja kinaitwa faith of our Fathers kilichoandikwa na katika gombo la kwanza ukurasa wa 47 anaeleza kwamba kulikuwepo mungu katika babeli ambaye alikuwa merodaki na yeye ndiye alitumainiwa sana katika nchi ya babeli mungu huyu alikuwa ni siri zote kupitia mwanawe anaitwa nabu mungu wa hekima mwandishi lakini sasa si merodaki wala nabu au watumishi wake walioweza kumsaidia Nebukadneza. mungu kwa maksudi aliyeamua kufanya jambo hili ili kwamba aweze kuthibitisha kupruvu kwa mfalme Nebukadneza kwamba miungu anayoitegemea haina nafasi ya kumsaidia haina uwezo wa kumsaidia wanadamu au waliowaajiri hawawezi kumsaidia nebukadnezar alimtambua huyo mtoto wa merodaki yani nabu kama baba wa hekima na maarifa mfunuasiri mwandishi pia wa hatima ya mambo ya wanadamu katika mbao za hatima na hivyo katika utawala wa babeli ilisadikika kwamba mara moja kwa mwaka kulikuwa na kikao cha miungu katika nchi ya baberi kikao hiki cha miungu kilipofanyika kilikuwa kinafanyika katika mwezi wa tisa na wa kumi hapo katika nchi ya baberi kwa hiyo miungu alikaa na wakaamua mambo yajayo mambo ya utawala na mambo ya ulimwengu huu yaliamuriwa na miungu hao na nebukadnezar alikwenda kupokea nguvu za kutawala kwa sababu alifahamu merodaki pia anao uwezo wa kuweka wafarume na kusimika watawala kwa hiyo alikuwa ni mungu wa hekima mungu wa maarifa mungu mfunu wa siri na ndivyo mungu na yeye akaamua apitie hapo hapo kumwambia Nebukadneza merodaki siyo kitu wachawi sio kitu waganga wasihiri sio kitu hawawezi ndiyo maana tunaambiwa kwamba waganga hawa wao wenyewe wakasema hakuna mwanadamu wala miungu inayoweza kufanya jambo hili isipokuwa miungu iliyo juu isiyokuwa na kikao na wanadamu nini tunajifunza hapa tunajifunza kwamba hili ni pambano la miungu ni vita vya enzi vya miungu baina ya mungu wa kweli na mungu wa uongo na hapa inadhihirisha kwamba miungu ya uongo ya babeli haina kitu haina uwezo wa chawi waganga wasihiri wanajimu na wale wote wanadanganya watu unajua hata <laughs> katika nyakati hizi watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutatuliwa mambo yao wana wengine kwa wasihiri wengine kwa wanajimu wapo wengi wamechukua pesa za watu hata kwenye magazeti utawaona kwenye magazeti wanajitamba yeye ye ni msoma nyota E, nyota yako utakuja atakwambia nyota yako hao ndio walikuwa kipindi cha babeli wanaandika kwenye magazeti ulizaliwa mwaka gani mwezi gani ukiwambia mwezi ah wewe ni nyota samaki wewe ni, ni nyota sijui nyota zina majina zina majina na wanakwambia usivangwo Wa, nyekundu e, s usi, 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 usi usifanye hivyo usifanye hivi wanakupa mashariti huu ni mwezi wako wa bahati wanakudanganya mfarume Nebukadnezari wagundua kuwa ni waongo hawawezi kusaidia biblia inasema kwamba musiwatumainie wakuu wala mwanadamu ambaye hakuna uokovu kwake jioni ya leo mungu anasimama kuwa mungu mwenye uwezo anayepambana na myungu wenye wa uongo na kusimama kama mshindi katika pambano la mali mwengu joni ya leo usitegemee wachawi usitegemee waganga wala usichanjwe chare wanakumaliza yani wanakumalizia damu ya bure unachuruhzisha damu ya bure unachanjwa chare nawekewa sijui vitu gani wengine wana mizigo ya hirizi meweka hirizi wengine wamevaa vitu yani mi nakwambia kama ingewetishwa rokoo kuingia katika geti pale kila mmoja akaguriwe vitu vya ajabu tungeona usiwatumainie wakuu wala binadamu ambao hakuna wokovu kwao lakini heh, Biblia inaendelea danieli alipofika kwa mfalme Nebukadneza katika daniel sura ya pili ya 28 9 anasema lakini yuko mungu mbinguni afunuaye siri naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa katika siku za mwisho yuko mungu mbinguni sio wachawi sio waganga sio wasihiri sio wa, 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 wapiga ramuri wala wapunga pepo waliwahi kushindwa za mazire wataendelea kushindwa lakini yuko mungu mbinguni afunuaye siri naye amemjulisha mfalume nebukadnezar mambo yatakayokuwa katika siku za mwisho wapendwa mambo haya aliyofunuliwa nebukadnezar katika ndoto hii yanahusu wakati wa nebukadnezar mpaka wakati wa siku za mwisho mungu anajitapa mwenyewe katika kitabu cha isaya 46:9 hadi 10 anasema maana mimi ni mungu wala hapana mwingine mimi ni mungu wala hapana aliye kama mimi nitangaza ye mwisho tangu mwanzo mungu anatangaza mambo yajayo wakati huu wa sasa jambo la kujiuliza wakati wa ganga na wachawi na wasihiri na wenye hekima wa babeli waliposhindwa kufasiri ndoto mfalume aliamurisha wafanye nini jibu utaipata alitangaza kuwaangamiza jambo la tatu wakati danieli alipopata habari ya tangazo la kifo aliomba nini kwa mfalume nimekwisha kukusimulia anasema basi danieli akaingia akamwambia mfalume ampe muda kisha yeye ata atamwonyesha mfalme tafsiri yake danieli anasema katiay17 ndipo danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari na hanania na mishaeri na wazaria wenzake ili waombe rehema kwa mungu kwa mbinguni kwa habari ya ile siri ili kwamba danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na waenye hekima wa babeli jambo la kujifunza hapa ni kwamba danieli alikuwa na washirika wa maombi jifunze kuwa na timu ya watu mtakaohitana pamoja wakati wa shida Mumuombe mungu tengeneza timu ya maombi tengeneza washirika wa maombi kwa sababu maombi ya pamoja yana nguvu danieli alifahamu hiyo akawaita marafiki zake wakapiga magoti mbele ya, ya bwana wakamuomba na mungu akajibu jambo la nne wakati mungu alipomfunulia danieli ndoto ya mfalume je danieli alimpatia nani utukufu danieli sura ya p ishina tatu na ishina 8 asema na kushukuru na kukuhimidi yeye mungu maana umetujulisha neno lile la mfalume lakini yuko mungu mbinguni afunwaye sili wapendwa danieli baada ya kupatiwa majibu na mungu baada ya kuletewa tena ile ndoto ya mfalume baada ya kuonyeshwa akarudi kumshukuru mungu taka nikwambie leo jioni hii wako watu ambao wakiwa na shida watafunga na kuomba midomo itapauka kwa maombi wataomba sana acha mungu awajibu wa ibada hakuna maombi hakuna hakuna shukurani danieli na wenzake wakamrudishia sifa na utukufu mungu jambo la tano je ni vitu gani viwili mfalume aliona katika ndoto ile kitabu cha daniel sura ya pili ya moja, nasema wewe mfalme uliona tazama sanamu kubwa sana kumbe katika ndoto ile jambo la kwanza mfalme aliona sanamu kubwa jambo la pili nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono nalo na jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likaivunja vipande vipande jambo la pili danieli aliona mfalume naekubaneza alionyeshwa jiwe lililoipiga sanamu kwa hiyo mfalume aliona sanamu jambo la pili aliona jiwe tuko pamoja wapendwa jambo la kwanza ambalo mfalume aliliona katika ndoto ni sanamu kubwa iliyokuwa na madini yafuatayo namba moja kichwa cha dhahabu kifua na mikono ya fedha tumbo na mapaja ya shaba miguu ya chuma nyayo na vidole vya mchanganyiko wa udongo na chuma wapendwa nini maana ya haya mambo tunahitaji kupata tafsiri yake kwa sababu mfalume aliomba tafsiri wapendwa njia pekee iliyo salama ya kufasiri unabii ni kuacha biblia iji yenyewe biblia imesema katika kitabu cha petro sura ya kwanza ya 20 na ishiii na moja anasema mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika mamdiko patao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu unabii haufasiriwi kama apendavyo mtu tu maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa mungu wakiongozwa na roho mtakatifu hacha Biblia ijitafasiri yenyewe usiweke tafsiri yako sasa tuendelee kufa, kufasiri kwa kutumia biblia je kichwa cha dhahabu kinamaanisha nini namba sita hiyo biblia inasema wewe u kichwa kile cha dhahabu nani huyo nebukadnezar danieli 2:38 aha kumbe kichwa cha dhahabu kinamaanisha ufalume wa babeli ukiongozwa na nebukadnezar kumbe sanamu hiyo pamoja na kwamba lilikuwa pichapicha lilikuwa linaonyesha tawala zitakazotawala ulimwengu huu hadi mwisho wa wakati namba saba je utawala wa babeli ungedumu mirere hapana danieli 2 39 inasema na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe je ni utawala gani ulioinuka baada ya babeli Babeli walianza kutawala dunia hii mwaka w mia na tano lakini ilipofika mwaka wa miat5 h kabla ya kuzaliwa yesu kristo utawala ulianguka jeni utawala gani ungekuja namba nane swali la nane tunalojiuliza jeni madini gani yaliwakilisha ufano ambao ungefuata baada ya wamedi na wa jemi bibilia inasema inaendelea na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utatokea, utatokea, utatokea utaitawala dunia yote baada ya wamedi na wa jemi waliowaangusha wababeli nao utawala wao ulikoma katika mwaka wa 338. kwa hiyo walianza kutawala wa 539 mpaka 31 kabla ya yesu kuzaliwa je ni madini gani yaliwakilisha utawala wa tatu uh, uh, tumeona ni shaba utawala wa shaba utawala wa kwanza dhahabu utawala wa tatu Uh, fedha utawala wa nne shaba majeshi ya wamedi uh, ama wayunani wayunani ambao waliwaangusha wamedi na wajemi wakaja kutawala baada ya wamedi na wajemi kuanzia wa mwaka wa mithm mpaka mwaka wa m na nane 8 kabla yesu hajazaliwa na, na madini gani yaliwakilisha danieli 2:40 na ufalume wa nne utakuwa na nguvu kama chuma kwa hiyo chuma ambacho kiliwakilisha miguu ya chuma ulimaanisha utawala wa warumi walioanza kutawala mwaka wa mia 1 kabla yesu hajazaliwa mpaka uta mwaka wa 476 sabini na sita baada ya yesu kupaa mbinguni warumi ndio waliotawala mpaka kufika wakati yesu alipozaliwa alizaliwa chini ya utawala wa warumi ndio maana herode wa warumi ndiye alitaka kumwangamiza akiwa bado mtoto dhahabu ilimaanisha wa wababeli fedha ilimaanisha wamedi na wajemi shaba ilimaanisha utawala wa uyunani na chuma ilimaanisha utawala wa warumi hizi ni tawala zilizotawala dunia tokea wakati huo wa Daniel. je kungetokea nini baada ya utawala wa warumi na uh, kuangushwa Biblia inaeleza kwamba baada ya utawala kwanza wababeli wa waliangushwa na wamedi na wajemi kwa vita wamedi uh, wa, wa na wajemi waliangushwa na wa, wayunani kwa vita lakini wa, waru, wa, wa, uh, wayunani nao waliangushwa na warumi kwa vita lakini warumi hawakuangushwa na utawala wowote kwa vita isipokuwa biblia inasema aya ya na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vya kuwa nusu udongo na mf, wa mfinyanzi na nusu chuma ufalume ule utakuwa ufalume uliogawanyika lakini ndani yake zitakuwa nguvu za chuma kwamba baada ya mwaka mia nne na sabini na sita utawala wa walumi ulisambaratika kwa vita vya kikabira vita vilivyosababisha kuzaliwa kwa mataifa kumi yanayounda ulaya wa leo kama vile katika sa sanamu ile miguu ya chuma na udongo nayo na miguu na vidole kumi ikimaanisha ni mataifa kumi yaliyokuja kutawala baada ya kuanguka ama kusambaratika kwa dora ya kirumi bila uh, kuangushwa na taifa lingine na kama vile vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo kadhalika ufalume ule utakuwa nusu ya, yake una nguvu na nusu yake umevunjika baada ya mwaka ulaya ikazaliwa rumi ndiyo iliyozaa mataifa ya ulaya baada ya kuanguka ama kusambaratika ndani ya mataifa hayo kukatokea mataifa yenye nguvu kama uh, uingereza ujerumani ufaransa na vitaifa vingine duni venye visivyo na nguvu kama taifa la ugiriki ambalo hata tulisikia juzi wa wamefirisika wame, wame miaka kama mitano walijitangazwa wamefirisika yani vipo vitaifa vi, vidogo vidogo visiyokuwa na nguvu lakini kupitia mataifa haya kumi ya ulaya ndiyo baadaye nayo yalikuja kuunda makoroni kufanya makoroni katika dunia yote kwa hiyo dunia yote ikawa imegawanyika ama mataifa yaliyotawariwa na ujerumani yakawa chini ya himaya ya ujerumani mataifa yaliyotawariwa na uingereza yakawa chini ya uingereza mataifa yaliyotawariwa na ufaransa yakawa chini ya ufaransa kwa hiyo dunia nzima sasa imegawanyika katika mataifa yenye nguvu kama chuma na mataifa duni yenye nguvu kama udongo yasiyokuwa na, ya na nguvu kama udongo kwa hiyo dunia iko mchanganyiko wa mataifa yenye nguvu na mataifa yasiyo na nguvu jambo moja tunalolipata hapa ni kwamba swali letu la 1ui na hivi je farume hizi kumi zingefanikiwa katika kuungana hapana biblia inasema na kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganya na udongo wa matope watajichanganya nafsi zao na kwa mbegu za wanadamu lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo katika nyakati hizi nyakati za mataifa yenye nguvu na mataifa uh, duni yasiyo na nguvu kama tanzania na nchi za dunia ya tatu zisivyo na nguvu hakutawezekana kuwa na muungano haitawezekana kuungana na ndio maana kila muungano unaojaribiwa kufanywa muungano wa umoja wa ulaya uko tete unashindikana mataifa mengine yanajitoa yanasambaratika muungano wa mataifa kama ya afrika mashariki tulishawahi kujaribu inashindikana muungano wa nchi za ECOWAS nao uko matatani na kadhalika nchi za sadki hakuna uwezekano wa kuungana tena bibilia ilikwisha kutawili katika nyakati hizi kuna mataifa yenye nguvu na mataifa yasiyokuwa na nguvu je ni nani ataanzisha ufalume wa mwisho biblia inasema na katika siku za ufalme huo mungu wa mbinguni atasimamisha ufalume ambao hautaangamizwa milele wala watu wengine wataachiwa enzi yake bali utavunjavunja falume hizi zote vipande vipande na kuziharibu nao utasimama mirere hata mirere wapendwa katika nyakati kati hizi za mataifa yenye nguvu mataifa yasiyokuwa na nguvu yaliyojaausowa dunia mungu sasa anakwenda kusimamisha ufalume ambao hautaangushwa milele babeli ilikwepo iliangushwa wamedi na wajemi walikwepo waliangushwa wayunani walikuja waliangushwa um, wa, warumi waliangushwa ulaya ilisambaratika na ndivyo katika nyakati hizi mungu atasimamisha ufalme. je jiwe lile lilifanya nini kwa tawala zile biblia nasema nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likavunja vunja vipande ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari upepo ukavipeperusha hata pas sipoonekane mahali pake na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa likaijaza dunia yote jiwe ni nani biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni wapendwa jiwe linakuja na jiwe hilo si lingine ni yesu kristo atakuja kusagasaga tikitiki na kuziangamiza tawala za ulimwengu huu na yeye ataanzisha ufalume ambao hautapita habari njema ya kusisimua ni kwamba yesu anarudi mara ya pili mpendwa yesu anakuja je uko tayari farume zitakapopinduliwa uko tayari farume zote za dunia hatimaye zitavunjwa kwa kurudi kwake yesu kristo mungu ashukuriwe hatimaye atashinda katika pambano kuu baina ya miungu wa uongo na miungu mungu wa kweli baina ya nuru na giza baada ya kusikia tafsiri hiyo ya ndoto iliyotolewa na danieli nebukadnezar alisema nini juu ya mungu wa mbinguni nebukadinezar akatangaza akasema mfalume akajibwa akamwambia danieli hakika mungu wenu ndiye mungu wa miungu na bwana wa wafalume awezaye kufumbua siri kwa kuwa wewe uliweza kuitafsiri siri hii wapendwa wa kutambua kwamba mungu anatawala matukio yote ya dunia je uko tayari kumruhusu leo ayatawale maisha yako jioni yaleo simama upande wa ushindi jioni yaleo yesu anakuja jiandikishe toka sasa kuwa raia wa ufalume usiopita ufalume wa mirele ambaye mfalume wake ni mfalume wa wafalume utawala wake hautaangushwa mimi ninapenda kujiunga katika ufalume. Ufarume huo je wewe nawo napenda na ikiwa unapenda wewe uliko huko simama ni kuombee tuanze toka sasa tunapoanza mikutano hii kujiandikisha katika ufalume huu wa milele tuombe baba wa mbinguni asante kwa kufunua siri hii asante kwa neema yako ruhusu sasa wana na binti zako tuandikishwe katika ufalumo unaokuja yesu njoo utawale tunakungoja bwana tawala hizi tunaona zitapita na dalili tumeona amedwababeli uh, wamepita wamedi na jemi wamepita wayunani wamepita kama neno lilivyosema rumi imepita kama neno lilivyosema sasa tuko katika nyakati ambapo utarudi bwana tunakungoja na uje bwana tuweke tayari kuwa rahia wa ufalume wako katika jina la yesu amina buana albariksan. bariksan